Okay, display kwenye CSS ina play role gani? Kwa tukija kwenye VS Code editor yetu, display kama display, let's assume kwamba tuna h1 na tuna h1 hapa juu, au tuna element ya kwanza na hii tuna element ya pili ambazo zimekaa zote zimefuatana kwa mfumo wa columns, kwamba zinaenda kwa mfumo wa columns kwenda chini. Okay, kwa mfano display inavyofanya kazi, labda naweza ngamwambia okay, kuna div ipo. Okay, nataka hiyo div labda uipe, kuna kitu kinaitwa display property, nataka uipe display labda inajulikana kama inline. Inline ina effect gani katika code? Umeona inline imeifanya ile div kwamba iache ile full width yake ikaenda kubana zile mpaka kufikia ile size ya content yake, na ilibidi ibane mpaka mwisho, lakini kutokana kwamba tuliweka some paddings huku juu, ndio maana unaona kwamba imekuwa. Kwa ngoja niondoshe hii padding ili muweze kuona vizuri. Umeona, hii ndo display inline inachofanya kwenye hii div. What if nikamwambia add na kwenye h1 pia, utaona the same kwamba sasa zinatoka sasa hivi zinaenda kukaliana katika mfumo wa nini wa horizontal. Umeona, hii ni display inline. Okay, kwa naomba nirudishe hii padding hapa yangu ya 10 pixel. Okay, kwa umeona sasa zimetoka zinaenda kukaliana hivyo, lakini shida inline ni nini? Labda what if nimespecify width ya, nataka width ya hizi element zangu ziwe ni 500 pixels. Width haitofanya kazi kwenye display inline. Hicho kitu ambacho inabidi mkijue. Kwa wale ambao wanapata shida kuweka width alafu wanatumia display inline, haitofanya kazi. Kwa sababu inline haikuruhusu wewe kuweza kuspecify other properties kama width. Lakini unaweza kumwambia kitu kama inline dash block ambayo itakupa uhuru wa kwamba kupata ile width yako kama unahitaji na kuweza kuziweka element zako katika mpangilio wa inline. Kwa mfano sasa hivi nikiweka 100 pixels muweze kuona vizuri, mtaona zote zimepewa 100 pixels na zimekaa katika inline. Okay, ni inline block. Lakini pia unaweza ukaongeza 200, utaona sasa hivi imefikia ile eneo lake, imejaa, inakuja chini. That is display inline. Okay, kwa hopefully upande wa display mtakuwa mmefahamu na tofauti kati ya display inline na ya inline block. Kama kutakuwa kuna kitu ambacho hakijafahamika, basi mnaweza mkauliza kwenye comments na ama kwenye community yetu. So thank you, na tusubiri episode zinazofuata kwa ajili ya kuweza kuendelea na CSS.